kusomea hata kama ni certificate, kazi yake itakuwa ya ufanisi. Nyumba zetu ndio hazitakuwa kwamba sasa zimejengwa tu dakika moja, mwezi mmoja imepasuka. Kwa hiyo tuweke watu wengi, kwa wanakuwa na hao wa elimu ya chini ndio vibarua, utakuja utakuwa na wale wamaliza labda form 4 ndio mainchaji wa ujenzi. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hilo ndio, badala ya kuvuruga, sababu mfumo wetu umeshavurugwa kweli kweli. Miaka ile wakati tunasoma sisi kulikuwa kuna mpaka ushindani wa kimasomo. Nasema mkoa fulani kwa mathematics uko vizuri. Yaani kipindi hicho elimu ilikuwa elimu bwana. Sio ukifanya hivyo nafanya watu wengine mkoa mwingine nao wapigane. Yaani kulikuwa kuna ushindani, competition. Kwa hapa cha msingi ni kwamba pamoja na hizi formal education iziboreshwe kidogo ili kuongezea ujuzi hawa wanaotoka, kwa sababu mwisho wa siku ujuzi pia ni muhimu kwenye maisha. Yaani lazima hata kama unaendesha boda lakini una ujuzi wako wa kitu fulani. Tunaelekea mwishoni. Swali langu la msingi, mnapokuwa mmetoka nje kurudi Tanzania, of course tunajua kwamba kuna vitu mnaviona kabisa, hiki ni kero, hiki kiko vizuri yake nini. Mnapokuja kula afu mkayaona haya matatizo yaliyoko Tanzania kwenye nchi yetu, na tunataka kuwa na jamii safi. Haya matatizo kwenu mnayachukulia kama opportunity ya kibiashara ama mnayachukulia kama changamoto ambayo yanawahitaji nyinyi kuyasolve? Kuna mengine unayachukulia kama opportunity za kibiashara. Ndio maana unaona watu wengi wametoka huko na wakafanya vitu. Kwa mfano nimefungua zahanati, lakini nimefungua nataka iwe na mfumo tofauti fulani katika huduma. Kwa hiyo ni kwa sababu nataka kuadapt baadhi ya vitu vya nje kuvileta huku. Japokuwa nakumbana na changamoto, unajua watu iko zahanati iko kwenye eneo la watu maskini. Kwa hiyo na maskini wao wanaogopa vitu vizuri sana. Yaani ukiona kama supermarket anaiogopa kuingia. Unaona? Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo tulilonalo, lakini tunajaribu kupambana nalo. Kwa hiyo kuna ile ambayo unaiona ni kama opportunity. Kuna matatizo, unajua mimi siwezi kuwa kidonge cha matatizo ya Tanzania. Siwezi kuwa chloroquine au aspirin ya matatizo ya Tanzania. Lakini pale ambapo ni wale watu ambao naweza kuinteract nao, kile ambacho naweza kukifanya ndicho ninachofanya. Kuna vitu tunaviona, tunasikitika, wakati mwingine unajiuliza labda viongozi wetu hao akiendaga huko Ulaya labda wakaona mazingira yale huwa wanafumba macho na nini. Kuna vitu unajiuliza in that thinking, lakini kimsingi kuna vitu vingi vizuri pia. Kikubwa huwa ni ule umoja, unajua ile watu kwa pamoja, togetherness ni nzuri sana. Lakini umoja huo wakati mwingine huwa nawaza kwamba siasa zetu ni za ujamaa na kujitegemea. Sasa ile aspect ya ujamaa nahisi tuliishika sana. Kuna kuvumiliana kwingi kwenye matatizo ya ajabu. Yaani mtu anaweza akafanya kitu cha ajabu, mtu kuvumiliana kwingi. Unaona, mtu anazaa watoto wengi alafu tunavumiliana. Yaani unajua kabisa ni shida alafu bado. Yaani kwa hiyo kuna ile sio kwamba ni sio kibaya kushirikiana, lakini kuna ile kuvumilia maamuzi, kwa sababu huko nje mtu anakuwa responsible kwa baadhi ya maamuzi yake. Unaona, lakini sisi huko yani kuna ile kuvumiliana sana, yani tolerance kubwa yani kwa upuuzi, yani tunavumilia sana upuuzi, unajua. Kwa hiyo inajikuta kwamba sasa tumeshika ule ujamaa zaidi alafu tukasahau ile kujitegemea. Ile neno la kujitegemea huwa silioni sana kama ni ujamaa na kwenye ujamaa na kujitegemea. Hakuna alignment ya kujitegemea, yani tumeshika sana zaidi ujamaa. Nani sasa tuzungumzie jana na karibu na kama nilivyosema tunaelekea mwishoni, lakini kuna swali jingine nitakuuliza tukishamalizana na mambo ya vijana. Kwa mfano wewe ukiwa unakaa hivi unahisi kijana wa Kitanzania ana wajibu gani kwa taifa lake ili kutengeneza jamii ambayo ina mtazamo chanya? Kwanza mara nyingi nchi inajengwa na vijana. Sio watoto. Watoto ni wategemezi, wazee ni wategemezi. Yaani taifa lolote linajengwa na vijana. Kwa nchi yoyote inayotaka kuendelea kimsingi lazima iwekeze kwa vijana. Vijana wakiachwa tu hivi basi nchi hiyo haiwezi kuendelea. Kwa hiyo ni vijana pia kwa kujua kwamba ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa sana wa kuifanya taifa lao liendelee. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukahisi kwamba pengine badala ya kukaa tunategemea sijui serikali ifanye kitu, tusiwe kama wale watu ambao unapewa msaada wa godoro, amini wa kitanda, alafu unakaa unasubiri godoro. Wengine unapewa na godoro alafu unakaa unasubiri mafunzo ya jinsi ya kulalia godoro na kitanda. Kwa hiyo tu watu ambao sisi ndio watu wa kutengeneza hivi vitu. Yaani ujitengenezee pasipo kujali. Kwa mfano mzuri, watu wengi sana tunapenda kusaidiwa. Unajua? Yaani unapenda msaada, yaani sasa ukijichukulia kwamba hapana, I'm responsible for my life. I'm responsible for my children. Nikiamua kuwa na mtoto, lazima niwe responsible kwa hiyo decision. As long as ukiwa na hiyo vision kwamba lazima niwe responsible kwa choices na decisions zangu zozote, ni lazima utaongeza bidii na kutambua wajibu wako kwamba kuna grupu kubwa la vijana ambao wategemezi, watoto, wazee, ambao mwisho wa siku ni kutokana na kazi zangu wanatakiwa kubenefit. Okay. Nakupa nafasi ya kufunga kwa maana ya kwamba utoe message yako ya jamii, lakini wakati unaelekea kutoa message yako kwa jamii na kwa vijana wengine, kuna hili swala ambalo linaumiza sana wengine, harakati za vijana au harakati za jamii ili kupata haki yake, swala la rushwa. Umekuwa nje, mara nyingi nchi maskini ni maskini zaidi, lakini pia mara nyingi zinakumbwa na tatizo la rushwa sana, tofauti na nchi zilizoendelea. Wale wenzetu wanawezaje kumudu kucontrol rushwa tofauti na ambavyo sisi huku nchini, nchi zetu maskini tunashindwa? Sasa kama nilivyosema, kuna vitu vingine vya kimfumo zaidi. Okay. Mfumo, yani mfumo fulani imewekwa kutoka zamani ambayo imefanya watu, kwa mfano baadhi ya nchi unakuta wananchi wana nguvu sana. Yani kiongozi yuko ofisini anaogopa wananchi, yani ni kama vile wanaweza, wana nguvu pengine ukizilinganisha. Rais yupo lakini wanapawa kweli ya kuhoji kila kitu ambacho hakijakaa vizuri. Na kimsingi rushwa nyingi, rushwa unajua ni nzuri kwa watu wenye uchumi mkubwa na uchumi wa kati. Yani mtu ana viara vyake anataka kufika hospitalini ahudumiwa haraka haraka. Rushwa inawaumiza sana maskini. Kwa sababu yeye ndiye atakaa pale asubiri hao, kama ni kupata huduma wao wenye viara vyao wapate huduma, alafu yeye ndo apate mishoni. Lakini wana hiyo hawa maskini ndio wanaoona hivyo vitendo vya rushwa. Lakini sidhani kama wana power ya kutosha ya kutake action. Ingekuwepo na mfumo ambao unaruhusu kwamba mtu hata akituhumiwa tu na wananchi, basi huyo kibarua chake ni shida. Yani kwa hiyo ni masuala ya mfumo. Na kimsingi kweli rushwa sio kitu kizuri na katika utoaji huduma, na ni kwa sababu wakati mwingine kuna ukiritimba sana kwenye jinsi huduma zenyewe zilivyokuwa designed. Yani ndio maana nasema ni swala la mfumo. Yani unaweza ukajikuta unataka leseni ya kitu fulani, yani unavyozungushwa. Kwa hiyo kama kungekuwa, alafu unakuta labda vibari vingi. Kwa hiyo kwa mfano Australia wana kitu kinaitwa service center. Niwe pale jimbo la New South Wales wana kitu kinaitwa New South Wales Service Center. Kwa hiyo wanazo kama nyingi tu, ambapo ukienda pale unataka leseni ya udereva utapata hapo, leseni ya biashara utapata hapo. Yani kila kitu kitafanyika kwenye hapo. Unaona? Kwa hiyo hakuna ile longo. Vile vitengo vyote viko pale. Utatoka hapo tena hapo, utatoka hapo. Kwa hiyo kutokana na hii mifumo ya kuwa na level tofauti za approval, ni mara unataka kwenda huko kibali, huku mara huku, hiyo mizunguko yote lazima ina design. Misingi ya sasa nikukumbusha tu kwamba sasa hivi pia kwa nchini hapa TAKUKURU imejitahidi, kwa sababu najaribu kuwafikia vijana wote. Wana namba za bure ambazo ni 113 unapiga hapa unapokutana na hayo matukio ambayo yanakufanya ukose haki yako, especially kwa wale maskini kama ulivyosema kwamba na watu wengi maskini, watu ni kipato cha chini. Kwa hiyo tujizatiti. Message yako kwa jamii. Niseme tu kwamba kila mtu anaweza akaamua kuwa kile anachotaka kuwa. Yani ukiamua kwamba anakuwa mwanasiasa mkubwa, lazima utakuwa mwanasiasa mkubwa. Ndio hiyo naita purpose au dreams au vision. Vision yako ya maisha. Ukiamua kwamba nataka kuwa daktari mkubwa, utakuwa. Kwa hiyo cha msingi kinachobaki, kwanza, kitu cha kwanza ni kuamua. Nishaamua kwamba mimi nataka kwenda hapa. Then kinacho whatever, hata kama utakuwa umezunguka sana, lakini kwa sababu lengo lako ni lile, ndilo litakalo kuongoza kila siku. Kwa hiyo kwa vijana kitu cha kwanza kabisa ni kujifikiria kwamba kitu gani unataka kuwa, mtu gani unataka kuwa, mahali gani unataka kuwa kiuchumi. Then hiyo ndio itakayo shape maamuzi yako, choices zako. Unaona? Unaweza ukajikuta unaamua kuahirisha baadhi ya vitu, labda kama kuoa ili ufike huko, unaahirisha kwanza kupata mtoto ili ufike huko, na kazana kwenye elimu, na unaona, unaahirisha kwenda baa ili huo muda uspendi kwenye hata internet cafe kujifunza vitu ili ufike huko. Wewe hicho ndio. Asante sana Dr. Kahabi kwa kuwa na sisi, tunashukuru tumejifunza kutoka kwako. Kijana mwenzangu wa Kitanzania, ambacho nimejifunza kutoka kwa Dr. Kahabi kikubwa ni kwamba kwanza lazima ujue papasi yako, ujue lengo lako la kuwepo duniani. Alafu pili, uwe na choice ya kile unachotaka kuwa. Yaani ukichagua, ukitaka kuwa mtu fulani, ukishachagua na ukajua lengo lako la kuwepo duniani, basi utafanya kila kinachowezekana ili ufike pale. Haijalishi ni mzunguko gani unafanya, lakini mathalani ulisha seti, wazungu anasema target yako, basi jitahidi kuiti pale kwenye target. Sio kama wanajeshi ambao wako vitani, ukimwona adui ukilenga risasi, target yako ni kuua yule mtu. Kwa hiyo utafanya vyovyote vile unavyofanya, unavyofyatua risasi yako imfikie yule mtu. Ndivyo inapaswa kuwa, hivyo hivyo katika mafanikio. Nashukuru sana kwa na mimi mjomba, wengi wananiita hivyo, lakini jina langu ni Pius. Nikwambie kitu kimoja tu ambacho ni kizuri. Ukiona kabisa tunakupa maudhui ambayo yanakufurahisha, basi subscribe katika channel yetu ya YouTube, na pia uweke ile notification ili iwe kila tunapo-upload video mpya iweze kukufikia. Lakini pia usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter. Yote tunajulikana kama Jitambueforums. Asante sana mpaka wakati mwingine tena. Ulikuwa na mimi Pius na Dr. Kahabi, tunawambia kwa heri.